muungano huu ni wa watu. Lakini cha pili, ukiwasikia hata wengine, shida si muungano. Wao shida aina ya muundo ya muungano. Kila mtu anakuja na aina yake. Sisi tunasema muundo wa serikali mbili ndio sahihi kwa ajili ya kuulinda usije ukavunjika. Lakini labda niseme kwa nini muungano huu ulikuwepo. Nadhani Bwana Sadala ufahamu kwamba visiwa vya Zanzibar kwa mujibu wa kumbukumbu za waandishi vimeanza kutambulika tangu karne ya 3 before Christian, zaidi ya miaka 500 iliyopita nyuma. Tangu karne ya 3. Na wageni kutoka nje ya mwambao wa Afrika Mashariki walianza kuja katika karne ya 7. Walikuwa wa Yemen, wa Irani pamoja na wa Syria. Tumeona kwa sikia kuna watu wanaitwa Washirazi, lakini walipokuja hapa waliwakuta wazao waliotangulia kwenye Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimesema Zanzibar imenufaika kwa kiwango kikubwa katika matumizi ya ardhi, biashara na ulinzi katika mfumo wa sasa wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hayo ameeleza katibu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo Mbeto Hamisi Mbeto alipokuwa akizungumza kuhusu miaka 61 ya muungano ofisini kwake Kiswandui mjini Zanzibar. Muungano una faida, tumekuwa na intermarriage, lakini tumekuwa Zanzibari. Nchi yetu ina eneo dogo la ardhi, lakini ina eneo dogo la fursa la kibiashara. Leo Wazanzibari wangapi wanafaidika na uwepo wa Tanganyika, eneo kubwa la ardhi. Tumeanzisha kilimo, tumeanzisha makazi, tumeanzisha mambo chungu mzima. Laiti jamii yote ile ingelikuwa Zanzibar isingetosha. Leo unaona hakuna nchi yenye migogoro mingi ya ardhi kama Zanzibar, kwa sababu eneo dogo, population inakuwa kubwa, hatuwezi kuimudu. Lakini kuwepo kwa muungano tunapata faida kutumia eneo la pili la muungano. Lakini pia kwa biashara, leo ukenda Kariakoo, ukenda Ilala, ukenda Dodoma, mambo mengine yote, unaona jinsi Wazanzibari wingi wanaomiliki shughuli za kibiashara za kiuchumi katika maeneo. Hakuna faida kubwa kama faida ya maisha ya watu. Aidha, Mbeto anasema mtazamo wa kuwapata viongozi wa mamlaka ya muungano wa zamu ukiwemo urais wa muungano kama hapa anavyosema. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba sisi tukimchagua mtu hatumchagui kwa kabila lake, hatumchagui kwa dini yake, wala hatumchagui katokea wapi. Tunaweza tukawa na rais Mzanzibari madam kakizi sifa za chama chake ama chama chetu, kakizi sifa za Watanzania wanazozitaka. Tunaweza kuwa na rais Mtanganyika madam kakizi sifa na vigezo. Mfano sisi ndani ya chama chetu tuna sifa ambazo za kukupima, kukupa uongozi, sawa? Kwa maana tuache sifa ziamue, si ukanda, ukabila, udini, ueneo unapotoka. Tuache sifa na tumwachie rais kwa mujibu wa katiba, kapewa yeye kumwangalia mtu gani ana uwezo kwenda kunisaidia kwenye eneo gani. Haijalishi unatoka Tabora, haijalishi unatoka Micheweni, haijalishi unatoka popote pale. Tuache sifa ndizo ziamue kuwapata nafasi. Kuhusu tishio la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mbeto anasema halina msingi kwa sababu sheria ya uchaguzi na katiba ndiyo ile imekuwa wakitumia miaka yote. Chadema mwaka 2015 walipokuwa kwenye umoja wa Ukawa walipata kura za rais 42%. Sisi tulikuwa taabani kipindi kile, mgombea alikuwa Edward Lowassa. Walikamata majiji yote. Hawa leo kina Kitila Mkumba, waziri wa uwekezaji sasa hivi, walikuwa ndo wabunge wa Chadema. Kina Kubenea, yani ndio Dar es Salaam yote ukiacha Ilala, walikamata wao majimbo yote, Ubungo wapi Kawe kule. Na tume ndio hiyo wanasoma leo tume haifai. Lakini kina Heche, kina Lisu, Lema, kina Mbowe na wengine walikuwa wabunge zaidi ya vipindi vitatu. Nikuulize wewe, kule Singida Lisu kama mbunge vipindi vingapi?
Ngapi? Aliposhinda katangazwa kutangazwa. Tume ndio hiyo. Kwa maana unapata tafsiri gani? Kama unasema tume ilikuwepo inaongozwa na vyombo vya ulinzi na usalama, kwani kipindi hicho 2015 kulikuwa hakuna usalama? Kulikuwa kuna polisi? Kulikuwa kuna jeshi? Mbona alitangazwa? Kina Boniface hao. Si ndio alikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam? Kwa maana sio kweli. Tume inapofika pahala haki imejidhihiri, watakupa tu haki yako. Ikulu ya Dar es Salaam ilikuwa jimbo lile linamilikiwa na mpinzani. Uongo kweli? Sasa wenzetu hawana hoja ya msingi. Kwa nini 2015 mlishinda viti vingi tu? Mlikuwa na wabunge wengi tu. Na tume ndio hii ilikutangazeni. Mkampaka mna mamea, jiji la Mbeya lote walichukua, Arusha, Moshi, Dar es Salaam, Mwanza. Sasa tukabaki na Tabora, Dodoma. Lakini yale majiji yote makubwa haya yapo, na ukigoga utaona resulti. Kwa maana sio kweli. Ni kweli kama kuna mambo tunataka tuzungumze kama taifa, tuzungumze kama taifa, tuzungumze. Lakini sio kweli kwamba kikwazo ni tume. Kikwazo ni wao wenyewe kutokuwa wamoja, kujihisi kila chama kikubwa kinaweza kwenda peke yake. Huwezi Tanzania hii ukaishinda CCM ukenda kama wewe. Kama wanataka kuleta upinzani ndani ya nchi hii, uonekane, waje organize, wawe wamoja, ndio waje kukabiliana na sisi. Vyama vya siasa tayari vimeanza mchakato wa kuwapata wagombea wakiwemo wa uraisi kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Mtazamaji KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mahdi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.